Madam, so lisema ni nataka ni kwe stoka wako. Kijana, nilikuwa natafuta stoka, waku stok duka yaku, nogo shikanisha, nilibaya na wewe. Mbona huku sema vitu zingine, kwa nini unarusha mixed signals pana? Na ningi tu wache unakucha hapa kuniita ni stok pizza. Minasema, kila kitu nasema lazima ikuwa kwa script, na hiyo likuwa approved na KFCB. Kwa hivyo mkuwa tayari kutuwa kila mtu 1500. Sika hiyo, sika hiyo, abate, abate, utiachini hiyo. Sika hiyo, sika hiyo.